Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba haujambo. Leo tutazungumzia nguvu ya maneno. Nguvu iliyo katika maneno ya mwanamke kwa mume wake. Amen. Wamama, natumia sana maneno kwa waume zetu. Leo tutaangalia yale maneno ambayo tunayatumia ambayo si mazuri kwa waume zetu. Kwa sababu wakati wa hasira huwa mama anatumia maneno mabaya, maneno magumu, kwa sababu ndio silaha yake. Kwamba hawezi kupigana, lakini atatumia maneno. Si yale maneno yale yana nguvu ya kuua. Yale maneno yana nguvu ya kulaani. Ndio. Yale maneno yana nguvu ya kuvunja. Kwa mara nyingi tunapokuwa tuna hasira na uchungu mwingi, tunatumia maneno mabaya. Kwa sababu ndio silaha yetu. Sasa, imefikia wakati wa mama, roho imejaa uchungu mwingi, hasira imekuwa nyingi kwa sababu baba umeumizwa, mama kaumizwa na mume wake, kwa hiyo roho imejaa, kwa hiyo inafikia mahali kwamba hana tena control. Hajui tena wapi anyamanze, wapi aseme. Leo nitazungumzia kuhusu hili swala la wamama kutukana waume zao hadharani. Yes, hadharani inamaanisha ya kwamba kwenye umati wa watu, kwenye makundi ya watu. Wanaume wamelalamika sana jamani wamama. Wanaume wamekereka na hili swala. Wanaume wanalalamika sana na hii tabia yetu ya kuwatukana hadharani, ya kuwatukana mbele ya watu, ya kuwakosea adabu mbele ya watu. Hii tabia wanaume imewakera, imewachosha. Sasa sisi kama wamama wanaomcha Mungu na tumeokoka tunaenda mbinguni, inabidi tuchukue nafasi yetu wa mama. Hata kama hizi nchi za Ulaya zinatoa uhuru kwa mwanamke, lakini jamani wa mama, sisi ni wanani? Tujue sisi ni wakina nani jamani. Tukumbuke kwamba sisi ni wanawake tunaomcha Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 1:20 kwamba maana hasira ya wanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani yenu liwezalo kuziokoa roho zenu. Amen. Neno la Mungu linatuambia kwamba tupokee kwa upole neno lililopandwa ndani yetu. Amen. Kwa ndugu yangu, mama mwenzangu, tunapashwa kurudi kwenye muongozo wetu wa neno la Mungu. Neno la Mungu lijae ndani yetu. Lijae ndani yetu. Amen. Turudi kwenye hofu ya Mungu. Maana tukimhofu Mungu, Roho wa Bwana atatusaidia. Tukimhofu Mungu na tukajeza kwa wingi neno la Mungu ndani yetu, hili neno la Mungu litajaza upole ndani yetu.
Nao upole utatusaidia kukontrol hasira zetu na uchungu wetu. Amen. Unajua shida kubwa sana siku hizi wa mama, tumekuwa na kapesa. Hasa haka kapesa haka kanatutia kiburi jamani. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Hii pesa isitufanye tunatoka katika mstari wa Mungu. Isitutoe katika uwepo wa Mungu. Tubaki ndani ya mstari wa Mungu. Hata tukichukia, hata tukiumizwa jamani, tukumbuke kusoma neno la Mungu linatuambiaje? Neno la Mungu linasema nini jamani wa mama? Hili kesi ya kupiga wanaume zetu hadharani jamani limekuwa kesi kubwa sana, limekuwa ugonjwa. Marekani, Ulaya, Asia, huko Australia, wanaume wanalalamika kwamba wanawake jamani turekebike, tumezidi. Hata kama wana makosa jamani ndo tuwapige mbele ya umati. Mimi nimeshuhudia mwanamke anainua mkono, anampiga kofi mume wake jamani mbele ya watu. Jamani wa mama, kwa kweli hata kama ndo tuna uchungu mwingi, hata kama ndo hasira imekuwa nyingi, ukifanya hivyo jamani, mume wako anadharaulika. Utampiga kofi mume wako mbele ya watu? Au unamwita mjinga wewe? Wewe mpumbavu? Kwani wewe mwanaume? Jamani, yaani ni baba akidharaulika, hata wewe mwanamke mwenzangu unadharaulika. Kwa ninaomba mama wenzangu, Mungu atusaidie. Tuombe Mungu, tumuombe Mungu jamani. Wanawake tulioko hizi nchi za Europe, Marekani, huko Australia jamani, kilio cha wanaume ni kimoja, ni hiki hiki kimoja kwamba jamani tumezidi, tunawakera wanaume. Turudi kwenye misari yetu ya kibiblia. Turudi kwa Mungu, kuna amani. Kwa Mungu kuna majibu yetu jamani. Kumpiga mume mbele ya watu wala hata hakusaidii. Kumtukana mbele ya watu hakusaidii, lakini kutumia neno la Mungu kunasaidia. Amen. Tulipokee neno la Mungu kwa upole, liwezalo kuziokoa roho zetu. Tujaze neno la Mungu ndani yetu, nalo litajaza upole ndani yetu. Amen. Naamini neno hili mama mwenzangu litakubariki, litakujenga, takukumbusha, litukumbusha sote kwa pamoja ili tulifanyie kazi na likazae matunda mema. Mungu akubariki sana. Nawapenda.